tafakari yetu ya leo, Jumatano, wiki ya 13 ya mwaka. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tunakuja kwako Mungu Baba, tukikushukuru kwa yote umetujalia. Usiku mzuri, na leo tumeamka asubuhi, tukiwa na afya na tukiwa na uhai. Kuna wale ambao Mungu hawakuweza kuamka, umewaita kutoka dunia hii. Tunakuomba pia upokee roho zao. Tunakukabidhi kazi zetu yote ambayo tumepanga siku hii ya leo. Tunakuomba uzikubariki na mipango yetu yote. Tunakuomba pia utukinge na hatari zote za mwili na za roho. Hata wale ambao wanapitia magumu, ambao wameomba sala zetu, Mwenyezi Mungu tunawakabidhi kwako. Uweze kuwatazama na kuwasaidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, tunaanza tafakari yetu kwa kusoma Injili ya Mathayo 8 mstari wa 28 hadi 34. Yesu anaponya watu wawili wenye pepo wabaya. Yesu alifika katika nchi ya Wagadara, ng'ambo ya ziwa, na huko watu wawili waliopagawa na pepo wakakutana naye wakitokea makaburini. Watu hao walikuwa wenye kutisha mno, hata hakuna mtu aliyedhubutu kupita njia hiyo. Na wakaanza kupiga kelele, unashauri gani nasi, wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla wakati wake? Karibu na mahali hapo kulikuwa na nguruwe wengi wakichungwa. Basi hao pepo wakamsihi, ikiwa utatutoa, basi turuhusu tuwaingie nguruwe wale. Yesu akawaambia, haya neneni. Hapo wakatoka watu hao wakawaingia nguruwe. Kundi lolote la nguruwe likaporomoka kwenye ule mteremko mkali, likamtulika tumbukia ziwani, nguruwe wote wakafa maji. Wachungaji wa hao nguruwe walikimbia, wakaenda mjini. Huko walitoa habari zote na mambo yaliyowapata wale watu waliokuwa wamepangawa. Basi watu wote katika mji ule walitoka wakamwendea Yesu, na walipomwona wakamsihi aondoke katika nchi yao. Neno la Mungu. Sifa kwako Kristo. Somo la kwanza mtazamaji leo kutoka kitabu cha nabii Amosi. Amosi anawaambia Waisraeli, na anawaambia kwamba kile ambacho kinahitajika ni haki na matendo mazuri, na watu waache kumsiku, watu waache mambo ambayo hayambatani na neno la Mungu. Anawaambia seek goodness and not evil. Watu walikuwa naanza kufanya mambo kinyume na yale Mungu alitaka wafanye. Watu walianza kumwasi Mungu, watu walianza kunyanyasa watu, hakukuwa na haki. Maskini walinyanyaswa, walinyang'anywa mashamba yao. Wenye biashara walianza kunyang'anyana pesa na kuuza vitu kwa bei ya juu. Wajane waliteswa, orphans were also mistreated. Na ndio basi nabii Amosi akatokea na kuambia, what if justice and goodness are absent, liturgy is empty. Hawa watu walikuwa natenda maovu huko nje, lakini wanapoingia katika hekalu, wanatoa ibada, wanatoa sadaka, wanatoa zaka, wanaimba nyimbo za Mungu kumsifu, wanaimba zaburi kwa furaha, maombi mengi ndani ya hekalu, lakini nje ya hekalu mambo yalikuwa ni tofauti. Na ndio nabii Amosi anawaambia, kama mnajifanya hapo mnaleta
mnakuja hekaluni kumfurahisha Mungu na kujionyesha nini ni watakatifu, hiyo hizo sadaka zenu, hayo maombi yenu yakae, Mwenyezi Mungu atapokea sala zenu. Ndugu zangu, does it sound familiar? Kwamba labda hata sisi Jumapili ama wakati tunapokuja kusali, tunakuja kusali nyimbo, tunaimba nyimbo, tunapiga kayamba, tunacheza kinanda, tunaimba vizuri. Lakini pale nje, labda wewe una biashara, unanyanyasa. Labda nyumbani hakuna amani, mnapigana. Labda yale maisha unayoyaishi ni kinyume na sheria za kanisa. Yale labda maisha ninayoyaishi kanisani ni tofauti na yale maisha ambayo ninayafanya nje ya kanisa. Ni somo ambalo linaguza kila mmoja wetu, na hasa linaguza conscience, dhamira zetu. Kwanza tujitunge. Labda tunajionyesha kanisani kwamba sisi ni watakatifu, sisi ni wema, sisi ni wazuri, na huko nje sisi ni tofauti. Amosi anatuona kama lile waonya wa Israeli. Tufanye ile inayoitwa examination of conscience. Tuingie ndani ya maisha yetu, tujichunguze na tumwendee Mwenyezi Mungu na kuomba neema na baraka. Kuomba hata msamaha kwa Mungu. Tumeambiwa sadaka yoyote tunayatoa ni bure. Maisha ya nje na maisha ndani ya kanisa yawe kitu kimoja. Yaambatane hivi kwa hivi. Ni mafundisho ya Nabii Amos. Mafundisho ambayo ni mazito. Mafundisho ambayo inatugonga sisi sote watu wa Mungu. Neno la Mungu la Injili nayo ni Injili ambayo tunasikia Yesu amewaponya watu wawili ambao walikuwa wamejawa wameingiwa na mapepo. Na tunasikia mapepo yalikuwa yamewaingia hao watu, walikuwa ni hatari kwa sababu mapepo yalikuwa yamewaingia ndani ya maisha yao. Na Yesu alipokuja, mapepo, shetani anamfahamu Yesu, shetani anamjua Yesu ni mwana wa Mungu na ana nguvu. Na ndio walimuuliza Yesu, umekuja kufanya nini? Umekuja kutuangamiza? Walijua Yesu ana nguvu. Shetani anamwogopa Yesu. Na walimwogopa walipomwona. Na ndio waliomba, kama umekuja kututoa, tutoe turushe kwenye nguruwe. They had their own choice. Na ndio Yesu akasema sawa, mtoke watokeni. Mashetani akawatoka wale watu wawili, yakawaingia nguruwe wengi. Na nguruwe tunasikia walipoingiwa na manana wa mashetani, nguruwe wakaingia kwenye ziwa na wakapotelea huko ndani. Yesu alimdhamini mwanadamu zaidi ya biashara, zaidi ya faida. Kwamba nguruwe wana faida, nguruwe walikuwa na faida ndio. Lakini Yesu alidhamini mwanadamu ambaye alikuwa amepagawa, mwanadamu ambaye alikuwa amejawa na mashetani, na ndio alimuokoa mwanadamu. Ndugu zangu, tumesikia hata watu ambao waliona hayo walikimbia, waliogopa, wakaenda huko kijijini kusema, "Hey, tumeona maajabu. Kuna mtu ambaye ametoa wale watu wengi wazima, wale ambao watu ni wagonjwa kichwa, wametolewa mashetani na mashetani yameingia kwenye manguruwe na manguruwe yameingia kwenye ziwa." Watu wakaogopa, wakaja kumwambia Yesu, "Sasa hebu toka, hebu toka Yesu, hebu nenda." Labda aliona wanaenda hasara. Nguruwe wao, jamaa wao wamepotea. Walimwambia Yesu, "Enda, hatukuhitaji hapa." Yesu yeye ana nguvu. Na muujiza aliyotenda ni muujiza mkuu sana. Wakati huu shetani anataka kutawala. Watu wengi wanatawaliwa na shetani. Wakati huu ni wakati mgumu, shetani anataka kupata nguvu na ataingia ndani ya maisha ya watu.
ni wakati sisi kama wa Kristo kumkemea shetani na kumtoa shetani ndani ya maisha ya, wa, ya watu wake, kwa sababu shetani anataka kutawala na amejaribu sana, na ameingia ndani ya nyumba za watu, ameingia ndani ya kanisa, yuko shetani yuko na anataka kutake over, lakini Yesu yuko na Yesu ana nguvu. Wewe na mimi tushikane, tuombe imani hiyo, ili huyu shetani tuweze kumkanyanga na aweze kushindwa. Tusimpatie nafasi huyu shetani aweze kututawala. Na sisi tunaweza kuwa kama hawa watu ambao walimwambia Yesu nenda. Kuna wakati labda sisi tumemwambia Yesu, Yesu mimi nataka kuwa free, Yesu mimi nataka kuwa na uhuru, mimi nataka kujitawala, mimi nataka kufanya kile ambacho ninataka, nataka kula kile kitu nataka kula, nataka kunywa kile kitu nataka kunywa, nataka starehe na nasa zote za dunia. Wewe Yesu nenda na sheria zako, nataka kuwa free, kutawala. Unamwambia Yesu, take a break from me, I want to enjoy life. Shetani a take over. Mpendwa Mkristo, don't give the devil an opportunity. Tusimfukuze Yesu katika maisha yetu. Tumkaribishe Yesu ndani ya maisha yetu. Kuna watu wengi ambao wanakuambia mimi kanisa, mimi na kanisa ni kama maji na mafuta taa. Kanisa siwezi kanyanga. Kanisa nilikuwa na niliacha kanisa nikiwa primary school. Na hiyo ikaisha. Mimi nataka kuwa free, nifanye kile ambacho ninataka. Kanisa ni kama prison. Hata mnakumbuka kama sabaya alisema dini ni opium ama ni bangi ya maskini. Kuna watu ambao hata leo hawaamini mambo ya imani. Usiwe moja wao. Amini kwamba Kristo yuko. Yule Kristo ambaye aliwatoa mapepo, watu ambao walikuwa wamepagawa, watu walikuwa na mapepo wakatolewa, huyo Kristo bado yuko na ana nguvu. Na tumwalike ndani ya maisha yetu, kila mmoja wetu awe our personal savior, awe our personal friend, rafiki wa kila mtu binafsi, kwa sababu Kristo anakupenda. Na ndio sababu alipenda hawa watu wawili walikuwa walikuwa na mashetani, aliwapenda. Na ndio sababu aliwaokoa kutoka utumwani wa shetani. Huyo Kristo anakualika wewe na mimi siku hiyo ya siku hii ya leo. Tumwendee na tumwambie Yesu, I want to be free. Remove all the evils in me. I want to come back. Mwende leo, nami ni mwende Kristo. Tumkaribishe ndani ya maisha yetu. Na aweze kuwa ndani ya maisha yetu. Kristo yeye ni mtu ambaye anatupa nguvu. Atatupatia nguvu ya kustahimili shetani. Kristo yeye ni matumaini yetu. Na hakuna matumaini kwa shetani. Kristo ana matumaini kwamba tukitoka dunia hii tutaenda mbinguni. Anatupatia hayo matumaini. Kwa hivyo tumwendee Kristo ambaye yeye anatupa nguvu, yeye ni matumaini. Kristo pia ni upendo. Hawa watu wawili aliwaokoa kwa sababu aliwapenda. Hata wewe Kristo anakupenda na ananipenda, na ndio sababu anatualika kila siku tumwendee, tuje kwake kanisani, tuwe pamoja na yeye atuongoze. Na Kristo yeye mwenyewe ni maisha. Kristo ni maisha. I am the way, the truth and life. Bila Kristo hakuna maisha. Na mwisho kabisa, kama vile tumefundishwa kwa tujue kwamba dini yetu ni iko ndani ya maisha yetu, ndani ya roho zetu, yale mazuri tunayoyatenda yaonekane nje na ndani ya kanisa. Tumwendee Kristo siku hii ya leo, ambaye yeye ni maisha yetu, aweze kutuongoza siku zote za maisha yetu tukiwa hapa duniani, na akukinge na hatari zote, na hasa nguvu ya shetani isituangamize hapa duniani.
Tumsifu Yesu Kristu. Mwenyezi Mungu akubariki Baba na Mwana na Roho Takatifu. Amen.